Na tuelekee mahakamani ambapo mbunge wa Saboti Caleb Amisi ameshtakiwa kwa madai ya kukosa kulipa mkopo wa jumla ya dola za Marekani 60,300 ambazo alichukua kutoka kwa mwanadiplomasia mmoja wa Kenya. Mwanadiplomasia huyo kupitia kwa wakili wake Daniel Achach anadai mbunge huyo alichukua pesa hizo kufadhili kampeni yake kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kwenye ombi lililowasilishwa katika mahakama kuu ya Milimani, Josephat Machogu Onyari, afisa wa Kenya katika ofisi ya shirika la IGAD nchini Djibouti, amesema mbunge wa Saboti Caleb Amisi alimwambia alihitaji pesa za kufadhili kampeni yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kadhalika amedai kwamba Amisi alikubali kulipa pesa hizo kwa awamu moja akishinda uchaguzi. Sasa anadai kuwa mbunge huyo hajakataa tu kulipa deni, lakini pia anamtusi na kumtishia. Na aliyekuwa mhasibu katika benki ya Imperial amepatikana na hatia ya kugushi saini ya mwajiri wake na kisha kuiba kiasi cha shilingi 400,000. She was also unreachable on phone and that her salary account she was an accounts assistant who was earning 15,715. On cross-examination, he reiterated what he had said in examination in chief. Hakimu Wandia Nyamu katika uamuzi wake alisema mshtakiwa Brenda Nasike alikiri kugushi saini kwenye hundi alitumia kuhamisha pesa kutoka benki hiyo hadi akaunti yake ya kibinafsi mnamo mwaka 2013. However, from the circumstances and also from the admission, the fact that no documents were brought to court, this court has no option but to convict the accused on all the charges on record. The accused is hereby convicted. Hukumu dhidi yake itatolewa tarehe 9 mwezi Aprili. Ruth Wamboi, Darubini.